talent search. Umeweka wimbo kinywani mwangu, Bwana nimbe sifa zako. Umeniumba ili nikuabudu, na kuabudu, na kuabudu. Umeweka wimbo huu kinywani mwangu, Bwana nimbe sifa zako. Umeniumba ili nikuabudu, na kuabudu, na kuabudu. Wewe uketie juu ya vyote, sifa hizi zifike kitini pako, wimbo huu kawe manukato. Wewe uketie juu ya vyote, sifa hizi zifike kitini pako, wimbo huu kawe manukato. Asante, asante. Upande wangu mimi, unaweza ukaongeza wimbo mmoja tofauti na huu wa taratibu kwa namna yoyote, lakini umejitahidi. Kwa hiyo kuna wimbo unaweza kuongeza? Ndio, unaweza. Sawa, karibu kwa wimbo mwingine, alafu tuje tutoe namna ya matokeo. Karibu. Sasa napa hakuna miungu taamini, na sita sasa napa hakuna miungu taamini, na sitauza urithi wa wokovu, chakula cha wafalme. Hata usiponiponya bado nitaamini. Asante. Labda producer Joe, kwa namna ambavyo umemwona mshiriki wetu, unamwongeleaje? Karibu. Nikianza na kwenye matamshi ya maneno. Yes. Naona kuna mchanganyo kidogo kati ya urithi na urisi. Sawa sawa. Nimesikia urisi badala ya urithi. Lakini nimesikia wafalme badala ya wafalme. Nadhani hiyo ni changamoto ya matamshi. Ndio. Lakini kwenye swala la pumzi, toni na ujuzi wa sauti. Sawa. Naweza nikasema tu kitu kimoja. Kwenye uimbaji unajua kuna aina at least tatu. Yeah, au hata zaidi inaweza ikatokea, lakini mimi nizungumzie hizi tatu kwanza. Kuna head tone, kuna chest voice, halafu ndo kuna ile ya si inaitwa nini sasa hii? Unakuwa na vocal sasa. Kwenye kutoa vocal. Kafanya mazoezi sana uweze kutoa sauti yako kwenye diaphragm zako, ili utafanya vizuri zaidi. Otherwise umefanya vizuri, unaweza kuimba na sauti pia unayo nzuri. Kwako asante. Eva. Ester. Mimi ni Ester. Upande wangu mimi, pumzi. Nenda kafanyie mazoezi ili unapokuwa unaimba, namna unavyotoa ile sauti itoke ukiwa na pumzi. Kafanyie mazoezi swala hilo. Naamini utafanya vizuri mno. Sauti yako ni nzuri, lakini pumzi inaonyesha hapo bado haiko vizuri. Obvious, umefanya vizuri, hongera.
Hongera. Nadhani chief judge akupe kabisa marks zako. Anakupa asilimia ngapi? Ester. Upande wangu nakupa alama 65. Umepata alama 65 kwenye uimbaji huu wa leo. Sawa. Asante. Karibu, kuna maelekezo mengine ya mbele? Ester, nadhani tukutane finali hapo Alhamisi. Katika hizo asilimia 65 ulizozipata, sasa unakuja kuzitetea. Kama zitabaki hizo 65, zitapanda au zitashuka. Kulingana na maelekezo ambayo umepewa leo, kamba ukafanyie kazi kitu gani na kitu gani. Nadhani ukija sasa Alhamisi, maana Alhamisi utakutana wengine waliofanya jana, waliofanya juzi, na watakuwa kuja leo baadaye. So kafanyie kazi au uloelekezwa ili uje utetee vizuri nini nafasi yako, ili kuingia kwenye 10 bora au kuwa mshindi namba 1 au namba 2 au namba 3. Itategemea na wewe sasa utazitetea vipi hizi alama 65 uzozipata leo. Lakini usiwe na pressure. Nimeona kama una hofu sana. Usiwe na hofu. Utafanya vizuri. All the best. The Domatalit Sound.